Kina mama sisi ndio taifa. Sisi ndio washika usukani. Tukiamua boti tunaipindua, tunaipindua, tuipindue. Ndio maana nikaomba ipigwe nyimbo ya Superwoman. Wewe ni Superwoman, mimi ni Superwoman. Na walokuwa hawajasikia maneno ya nyimbo hii, naomba mkirudi nyumbani muisikilize vizuri neno kwa neno, ili mujue kuwa sisi ni Superwoman. Kama ni mama mboga, kama ni mama ntilie, kama ni mshona cherehani, kama natoka Kongoea, lakini sisi ni ndio wenyewe, ndio ma Superwoman wenyewe sisi. Na sisi ndo tunataka maendeleo. Nataka mmoja anambie aliwahi kuona vikundi kama hivi vya wanaume? Aliwahi? Kwa nini? Mnaona? Kwa sababu sisi ni Superwoman. Sisi ndo tunotaka mabadiliko. Sisi ndio tunaoteseka. Lakini tumeamua sasa tunataka mabadiliko. Ndugu zangu, dada zangu, wapenzi wangu, wakati wa siasa unakaribia. Tusipige kura kwa shilingi 20, tusipige kura kwa 200. Tunaoteseka ni sisi. Tuchambue viongozi wetu. Tujue walikotoka ni wapi, wana elimu gani, wamefanya kitu gani cha mabadiliko. Je, wana uwezo kutupeleka mbele sisi wanawake? Wenzetu wanakwenda mbele, sisi tunabaki. Jamani, walokuwa bara kule wanaendelea, sisi tunalala. Kwa hiyo wakati wa siasa umefika, tusilaghaike. Tunategemeana, mimi nakutegemea wewe na wewe unamtegemea yule. Simuona tumeshikana tunaenda mbele? Miaka 4 tumekaa pamoja. Leo tunamaliza masomo yetu pamoja jamani. Kwa hayo machache nataka kukujulisheni, mimi ni mwana Kenya Care pia. Hamna aibu ya kitu chochote. Aibu sitaki kuzitaja, lakini aibu mnazijua. Na sisi hatutofanya mambo ya aibu. Tutatafuta sehemu ambayo kuna muongozo, kuna matumaini, ndio sehemu tutakayokwenda. Tutafute viongozi wanaotaka maendeleo ya wanawake. Kuna viongozi tunawaona kwa mamia na mamia. Wako wapi wake zao? Tutafute viongozi ambayo mume anakwenda huku kutafuta na mama anashika mama wenzake mikono, tuendelee mbele. Kwa hiyo nakujulisheni kuwa mimi mume wangu Suleiman Shahbal ni mume ambaye anapenda maendeleo ya kina mama, maendeleo ya wanawake. Amewacha mikutano huko, kuna watu nimemchukua kwa mkono, amekuja hapa kwa radhi yake mwenyewe. Kwa sababu kuna kina mama wanaotaka kusikia message yake, na ili na nyinyi, na hakika wengi mlitaka kumuona, mjawahi kumuona. Na kuombeni muweze kuendelea zaidi, lakini nataka mujue mimi niko na nyinyi. Kama mko Kilifi, kama mko Mtwapa, kama mko Mombasa, mujue mama Rahma yuko na nyinyi. Asanteni sana.